Sasa uhuru wake ni nini? Ili kufahamu uhuru wa tume, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu. Moja, uhuru wake unatokana na namna ya uteuzi wa wajumbe. Nani anayeteua wajumbe? Mamlaka ya uteuzi, hilo jambo la kwanza. Mamlaka ya uteuzi. Pili, namna ya uteuzi. Tatu, inahusu uhuru katika uendeshaji na uhuru wa maamuzi. Nne, inahusu masuala ya uwajibikaji wa wajumbe na watumishi wa tume. Tano, inahusu uhuru katika masuala ya fedha. Hayo masuala matano hayo ndio yanayotambulisha tume kama tume huru ya uchaguzi. Tume haitambulishwi, uhuru wa tume hautambulishwi kwa inavyoitwa, unatambulishwa kwenye hayo maeneo matano niliyoyasema. Sasa ili msije mkasema haya ni maneno ya Tundu Lissu tu ya siku zote, nataka niongezee hapa. Haya ambayo nimeyasema ni maneno ambayo yamesemwa na takriban kila taasisi iliyotazama uchaguzi wetu tangu mwaka 95. Ukiangalia taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kitaifa na wa kimataifa tangu mwaka 95, wote wamesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi sio huru. Na wamesema sio huru kwa sababu moja, ni tume ya rais. Tume ya rais kwa maana kwamba wajumbe wake wote ni wateule wa rais. Wajumbe wake wote ni wateule wa rais. Mtendaji wake mkuu ni mteule wa rais. Watumishi wake wote ni watumishi wa serikali, na kwa katiba yetu watumishi wa serikali ni wateule wa rais au wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu. Kwa hiyo wote waliotazama uchaguzi wa kimataifa na kitaifa wamesema kwa kigezo hicho cha kwanza cha mamlaka ya uteuzi, hii sio tume huru. Na maneno ya mwisho ukiachia watazamaji wa uchaguzi, tume ya Warioba ilifanya kazi kubwa sana ya utafiti kwenye hili swala la tume ya uchaguzi. Kuna juzuu nzima ya tume ya Warioba kuhusu masuala ya uchaguzi ya nchi yetu, na iliangalia hili swala kwa undani sana. Na tume ya Warioba vile vile ilisema hii tume sio huru kwa sababu ni tume ya rais, wajumbe wake wote ni watumishi, ni watu wa rais, mtendaji mkuu ni mtu wa rais, watumishi wote ni watu wa rais, na katika utendaji wake haina uhuru wowote. Licha ya maneno yale kwamba itakuwa tume huru na nini. Ile kigezo cha kwanza tu sio tume huru. Haya, Mheshimiwa Tundu Lissu, nataka tuende kwenye matangazo dakika moja tu, usitoke kwenye line, alafu tena tutakuja kuendelea. Tunatamani tukae hapo kwenye mambo matano ambayo umeyataja, tukianza na eneo la mamlaka ya uteuzi na namna ya uteuzi,
na utusaidie pia fikra zako njia bora ilipaswa au inapaswa kuwa ipi. Tuko na mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo, all the way kutoka kana msema yuko wapi, yuko Ulaya. Yuko Ulaya. Na njia ambayo tunaitumia ni WhatsApp. Kwa hiyo kuna wakati ukisikia kuna tip tip, maana aidha kuna simu inayoingia huku kwenye hii inayopigwa, si ndio? Ndio. Haya, mheshimiwa Tundu Lissu tumerejea. Ndio, bado upo? Sikuwa nimeondoka, si kama unanisikia. Tunakusikia vizuri sana. Sisi ndio tulitoka, najua bado upo. Haya, asante sana kwa dibaji na maelezo ambayo umeanza kwa kutupa historia ya tume yetu ya namna ya namna ambavyo tumekuwa tukifanya ama tukisimamia chaguzi zetu mpaka kufika hapa tulipo. Ukatutajia mambo matano yakiwemo, yote ni ya msingi of course, hasa eneo la mamlaka ya uteuzi na namna ya uteuzi. Tunatamani sana kujua utaratibu mzuri ambao ninyi mnadhani ambao unapaswa kufanywa ni upi na wapi. Manake mara nyingi watu wa kawaida wakisikia wanasikia baadhi ya nchi zinatajwa, Kenya wenzetu, South Africa, taratibu kule zikoje na utaratibu wake ukoje na mambo kama hayo. Karibu sana. Nilisema kwamba haya maswali ya subiri nimalize hayo maeneo mengine, kwa sababu mkikatisha hivi sitamaliza hayo maeneo mengine. Kwa hiyo hilo swali lisubiri nimalizie hizo sehemu zingine. Saa moja kamili tutakwenda kwenye habari, tutatoka kidogo alafu tutarejea. Hamna shida, niko hapa, nimeamka saa 9 ili nizungumze. Haya, twende. Sasa nimesema kwamba kwa hiyo kwa Mheshimiwa, unatusikia? Yes, hapo umerejea. Rudia ulipoanza kuzungumza. Nimesema kwa kila mtazamaji huru wa tume hii. Kila mtazamaji huru amesema hii tume sio huru kwenye hilo eneo la kwanza linalohusu uteuzi, mamlaka ya uteuzi na namna ya uteuzi. Ndiyo. Mamlaka na namna. Pili, kuhusu ulinzi wa utumishi wa tume ambayo inaweza ikateuliwa na ikavunjwa na mwenye mamlaka ya uteuzi, hiyo sio tume huru. Sasa tume yetu ya taifa ya uchaguzi, wajumbe wake wote ni wateule wa rais, mamlaka ya uteuzi, na pili, kwa katiba ya nchi ya sasa, wote wanaweza kuondolewa na rais. Wote wanaweza kuondolewa na rais kwa mujibu wa katiba. Rais ndio anayewapa, rais ndio anayewanyang'anya. Na ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hii tume sio huru kwa maana hiyo ya pili ya uhuru, ulinzi wa utumishi wake. Waingereza wanaita security of tenure. Tume hii haina security of tenure. Tatu, kwenye uendeshaji na maamuzi. Sasa kwenye uendeshaji na maamuzi, kuna maswala yanayohusu mamlaka ya tume. Na mamlaka ya tume ni moja, kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Pili, kuandikisha wapiga kura. Tatu, kusimamia na kuendesha chaguzi. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, tume
ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi, lakini lazima ipate ridhaa ya raisi. Kwa maana nyingine ni kwamba raisi asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Sasa kwa wasiofahamu wanaweza wasielewe umuhimu wa hili swala. Chaguzi huwa zinaanza kushinda au kushindwa kwenye utengenezaji wa majimbo. Kuna uchafu mwingi kwenye utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi katika nchi yetu, na haya ni maneno, again, maneno ya watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Tume haina uhuru wa kutengeneza majimbo. Majimbo yanatengenezwa basically na rais na watu wake. Kwa sababu rais asipotoa ridhaa, hakuna kinachofanyika. Eneo la ile juu ya uwajibikaji wa wajumbe na watumishi wake. Asa uwajibikaji hapa unahusu nani ni ultimate mamlaka ya nidhamu. Nani anayeweza kuwasimamia kinidhamu? Na hili ni eneo ambalo limeandikiwa sana na watazamaji wa uchaguzi pamoja na wachunguzi wengine wa tume, ikiwa ni pamoja na tume ya Warioba. Kwa kifupi, watumishi wa tume, wajumbe wa tume wote na watumishi wake wote kuanzia msimamizi wa kituo mpaka mwenyekiti wa tume mwenyewe, wote mamlaka yao ya nidhamu ni rais. Wasimamizi wa chaguzi wote, wasimamizi wa chaguzi ni wale wanaotangaza matokeo kwenye majimbo, wakurugenzi wote ni wateule wa rais na wanaondolewa na rais. Kwa hiyo kwenye swala la uwajibikaji wa wajumbe na watumishi, hii si tume huru, ni tume ya rais. Na mwisho, kwenye masuala ya fedha, tume huru inakuwa na utaratibu tofauti wa kupata fedha zake kutoka serikalini. Tume inakuwa na bajeti yake yenyewe, na hiyo bajeti ikipitishwa, tume inakuwa na mamlaka kamili na ya kipekee ya kutumia hizo fedha. Tume haiendi kupanga foleni kwenye ofisi ya TAMISEMI au ofisi ya waziri mkuu au ofisi ya rais kupata mgao ili iendeshe uchaguzi au iandikishe wapiga kura. Inatakiwa isimamie fedha zake kama zilivyopitishwa kwenye bajeti bila kutegemea mamlaka nyingine. Uhuru katika masuala ya fedha. Fedha ambazo wanazi hili nalo, kwenye hili nalo, wote ambao wametazama tume yetu wamesema hii tume sio huru. Sasa basi, hayo ambayo nimeyasema ndio yanayofanya tume iwe huru. Unaweza ukaita vyovyote unavyotaka, lakini kama hayo matano hayapo, hiyo sio tume huru. Nije sasa kwenye hili la mwisho, alafu niwaachie muulize maswali. Haya, tuna dakika moja na nusu kabla tujakwenda kwenye habari. Unaweza hii sheria mpya. Hii sheria mpya inasema imeleta kitu fulani hapa kinachoitwa utaratibu wa uteuzi, ile kamati ya nini? Kamati ya usaili. Ile kamati ya usaili. Je,
uwepo wa hii kamati na wajumbe kwenda ku, wanaotaka kwenda kusailiwa pale kunaifanya hii tume iwe huru. Utaona kwenye kifungu cha tisa kwamba wajumbe wa hii tume ya usaili, namba moja, jaji mkuu mteule wa raisi, jaji mkuu wa Zanzibar mteule wa raisi wa Zanzibar, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu wateule wa raisi, mjumbe mmoja atakayeteuliwa na raisi, mjumbe mtu wa raisi, afisa mwandamizi wa utumishi kama atakayeteuliwa na raisi. Kamati ya usaili ni kamati ya raisi. Tume inateuliwa na raisi kwa mapendekezo ya watu wa raisi. Hiyo sio tume huru. Mheshimiwa Tundu Lissu, tunaomba tuende kwenye habari alafu tena tukirejea tupite kwenye haya ambayo umeyazungumza kwa muda huu wote. Sawa.